Okay, show ito boy MWIBA WA KUDUNGA JUJA sub county. Theta Ward Darasha Shopping Center. Mvua inaponyesha, wengi huja wana bashasha, vicheko na furaha. Na moja kwa moja, wakaanza kupalilia. Ila hapa hali ni tofauti. Ni makao mwa wengi, posho la wengi, na kuna wakaaji wengi zaidi. Hata ingawa jina la mtaa huu ni Darasha, wakaaji na wanabiashara humu wamejawa na maghadhabiko, pamoja na hofu kuhusu tewa la kifo, ambalo ni daraja ya kuingia na kutoka humu. Daraja hii ndiyo tegemeo pekee, eti ndiyo mbinu ya kipekee ya kuleta, kuingia au kutoka ndani ya mtaa huu. Mina naitwa Zikidi, huku ndo mtaa Darasha. Mahali hapa tumekuwa na machallenge hivi tukipitia. Ya kwanza ni about bridge huku, hadi ukiangalia kukinyesha, atakani gari ataka huko na nini, wezi take. Saa hii bridge ukiangalia tu vizuri, kuna vile, yani hadi gari personal ndo inapita juu, lakini ukiangalia chini, lori ndo zinapitanga chini. Na ujua tu bridge inafaa kupita gari zote, jule hatari inaweza kuwa kwa maji. Amini usiamini, zegezege hili hufurika punde wakati wa masika na maji kupita juu yake, hili likihatarisha maisha yao na pia kusimamisha shughuli zao za kutafuta riziki. Maji inapita, inafurika kila mahali. Unaona watu wanashikana mkono tu, lakini inakuwa ni danger. Wazazi na walimu wamesema wamechoshwa na maombolezi, huku wakidai kuwa daraja hili limegeuka bonde la kifo na michiripuko ya machozi. Watoto wetu wanazidi kufia kwa huu mto, mvua, mafuriko. Hii daraja wakati wa mafuriko, maji upitia hadi juu. Inabidi wale ambao wako ngambo ile watafute misingi nyingine ya kufika huku katika kifo. Uelewi ni wapi? Unaona? Yaani uelewi ni wapi unaenda kuweka mguu. Daraja hili mbovu limewalazimisha wakaji wa hapa kuomba usaidizi. Mudore ratuigwira tha thini wa theta. Twina thina muingi muno thini wa Juja. Tondu titaturemenya kuria tuthiete kana kuria turarora. Kilio cha hofu kimewageuza wanakijiji hawa kuwaombaomba. Kwanza huyo alinipeleka Juja. Kurudi nikasikia ameenda na mimi. Hatari iliyopo hapa ni kuu kuliko ile ya mafuriko. Imekuwa ikibeba watu, imeua watu wengi sana. Tunaomba serikali yetu iweze kuangalia maslahi. Kwani misingi ya daraja hili ni haya madua mawili pekee, vyuma vya kando kisha anza kuyeuka tayari. Daraja hili hugeuka kizuizi kwa wanabiashara. Hata wanabiashara, hata wenye wanatoka huku wanaenda kazi ya mitengo another side, arabu wanamuku another side. Unaona tena itakuwa ni shida. Yani tuseme ni block. Hugeuka kizuizi kwa wanabiashara na pia wanafunzi wakati wa masika. Haya, kuna wengine pia wanasomea side hii na wanakuja another side. Ai, by the way, siwezi ajiria mtoto wangu afanye nini, haende. Maana yake kama maji imejaa, si mtoto anaweza pelekwa na maji. So inao akae kwa nyu mpaka wakati maji itapungua.
Hata hivyo bado kuna tumaini. Wakaji hawa hawawezi kuficha bashasha lao kuhusu tumaini la daraja jipya ambalo tayari misingi yake ipo na yenye uhali wa kifahari. Wanaeleza furaha yao kuhusu misingi hiyo ambayo inawapa tumaini kila uchao. Maana yake hii inaonekana ni kitu tu strong. Na ikiwa juu ama chini tutapata mahali pa kupitia bila kusumbuana na maji. Je, ufukara wa hali hii na matatizo ya kila mara kuhusu daraja utafika kikomo? Wakaji hawa bado wana matakwa, sio mapenzi yao ila hali inawasukuma. Ufukara wa darasa le ni guga darasa ni rabeti yako haha na nitwarigwo niki kiratoma irugame tondo marituraga masukumago. Shida inawatia pabaya. Serikali kwanza itudungulio sana sana, ituangalilio sana. Umato wakire darasa. Kusimama kwa mjengo huu kumewapa maswali mengi. Ilikuwa imeanzishwa na imesimama na hatujui sababu. Mimi la kitu ningeomba, wakati mnachukua muda mwingi kabla mjajenga hii daraja, tunatarajia mambo mengi ambayo si mazuri. Ni matigete goto wakira darasa. Todo darasa eno ri rorai ni momokete muno. Na tideki eri yangi ando tukwira tukugera ku. Sio daraja pekee ila pia maji ya mto huu yamekuwa usaidizi mkubwa. Wakaji hawa wanasema hawana maji mengine ya kutegemea. Shida nyingine ni hii uchafu iko huku yenye inateremka kutoka kwa boma za watu. Kuku habagui chakula. Thina waria turonera guku darasa kwina giko kiingi mureyonera guku gaitetwo. Maji ni uhai. Ila ufuoni mwa mto huu kageuka madimbwi ya takataka na mto wenyewe kafanywa sewage drainage, na bado wenyeji wasio na la kutenda wala nguvu za kubishana wanategemea maji yale. Lakini kama wakazi wa hapa ukiangalia, kama haya maji yanatumika kwa kunywa, kwa kufua, watoto wetu wanagonjeka kila mara, tunashinda hospitali, zile pesa tumetumia ni nyingi. Sewage imeshikana na maji ya mto. Maji ni kila jambo, usafi, usalama wa afya na maendeleo. Listaja Bishalo ni kuona haya ya leo kageuka dhiki. Maji ya serikali ya kaunti yaliwahi geuka hadithi. Ndiyo yalikuwemo ila sasa hayapo. Na hii maji ya mto ndio tegemeo la kila mtu, hatuna maji safi. Sasa wanakijiji hawa hawana la kutenda wala la kufanya, masaili yakiwemo. Je, ni jambo lipi la kujivunia hapa darasha? Hawa ni wana wa nani? Wamtegemee nani? Waombe usaidizi wapi? Hata wazunguke dunia nzima hawana pengine ila. Na thirikari itororere muno na ruwe kugerera giko kiria kirathie ruwe. No andu guka kurehe mateta guku ati ni marenda giti na matiraturutira wira. Twina thina muingi muno thiini wa Juja. Tunaomba serikali yetu iweze kuangalia masilahi. Najua sasa kasi si vijana. Tumeamua kujitolea, atakaa ni mali tunaweza saidia, tunasaidia, lakini zingine zimezidi. Tunaomba tu usaidizi wenu. Tunaomba serikali yetu ishirikiane pamoja nasi, ituunge mkono na iunge vijana wetu mkono ili tuweze kuendelea. Swali ni je, wa kulaumiwa ni nani? Jina langu ni M. OK TV.